usa mobile card. No te lo cuenta. Mamá quiero que la mobile card. Porque a poco vamos a estar. Porque a poco vamos a estar. Cuobo Jim. Cuobo Jim. Se ni graba que o mambo. Se ni quiero. Ahorita, por qué cambio, ahorita. Porque a poco vamos a estar. Porque. Porque. Porque no nos vamos a quedar en boca de boca. Porque la mujer que yo me culo. Ah, te toco a tu santa, si no te lo pasas, te lo hagas a maquia. Habla nada más, déjame. Habla nada más, déjame. Dale, ven. Come over. Remete, sent. Yes, sir. Cari, voy a un consulta. That's my. Shonga, mire. Rudin, you man. About time. Short clear. Short clear. Ebere, tambea. Short clear. At ease. Medicine, at ease. Attention! Wakambi base magunua. Amake kya kashogula. Mbaye dali magunua. Badesa. Eh. Tugara kistia gaga. Kwa mundo ne nyamba. Mundo bajireke bajireke. Next. Leto mulala. Ndete bwagachi. Leto mtulu. Next. Sawa kyari tutuno. Oli musulu kuliayo jangwenu. Biose mwami manyiku. Ono ngafurumi ya wekera. Tenefaku wacha ise. Yeyo chiche mtu kola. Jangu wano. Jicho ya galo kumkola. Ose mtu chosa mwati manyiku. Zeke ndo kore ya wano. Zesha vingi na manye. Oke na kwa yao. Amanya kwani. Apuri. Kwa galo mtu majenga asembera. Yera nenda kusembera. Sembera. Sembete. Yongero sembere. Sembete. Sembera. Wajia kukuba na nanga nja kukuba. Nja kukuba. Sembera no mabuza vya uza tekeira. Ama nyakwani. Apuru. Ufawa. Mba kienjo. Kesh kulesi. Kuingira mati. Kuingira mati wakena kolaji. Mza kisimani vyo na mungamba vya mkole. Paga mtunga mla mumba je. Mkata kwanga kukaru. Sino siri meka. Eka kumbuza hapuza mkanda wangu. Ngezo sapu. Ngezo na. Ndaka hake kikaru kimoleti. Ngezo sende mbati tano sino siri. Paga mtunga mkumu. Mzendi mkumu. Ngane wabu nyenyeka nyenyezeka. Nebo nyenyeka nyenyezeka na hebe hebe okumkuma. Ani ya kubideko. Oriagambe mwomba kunyenyo takokuwa na ina nginya kuiwa amani. Sembe lawa ni chukutewa. Paka na mtunga inalo fiji. Mzeni. Na ino mtima mkumu. Mga mtima wange mkumu. Na kwa chitemu. Mse kwa chiba kika kisaki ni mutemu ndi mkumu. Usokolo kweta. Orina magesi. Opweto jita kia kuri andi kuri ya kuni. Kwa solo kwetu kumbula. Usolo kakata u. Abanko zechi. Ase mamo. Tata nga ndi mingazila kumama mkumu. Naye sauta Bosco. Bosco ya Museveni. Jibacho hivi. Wandika ucho ya vela. Wandike ucho, muta zo muta. Kwa mani ya mamu kukumbula wa sinu kukumbula. Tonde tila vizibu. Siko za mwenda nchia zaga. Kwa tila kwa wono okola. Jokola. Hei yee. Kwa yangi kasiwa. Aki temba denta andisi. Wini. Tu wakala mchunga tunuso ukambu. Tunusa anuwa ukambu ya magie. Yagala nye kemu. Hei. Kionge na mwa ukambu ya. Ukambu wati. Boja ukambu wala. Njeri kema ukambu wala. Boja mungo msota. Yagala kumoji. Ukambu.
gambe peke kubodi. Kubodi sija. Kubodi angomu sota. Kubodi sikuwe kunyekera. Soka mbele. Sonze mbele. Yoke na mama. Chose mochi mani. Yoke na mama. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Fisi. Soka mbele. Soka mbele. Toba saruji. Weya wakati yo weya wakuru. Nasi kuwe. Wakuru kimasi. Wakuna wakati kati. Short, kuya, short, kuya. Shorting up. Damaji. Yeah. Which you go for it? Mr. Maji. Short, kuya. Yakala, you go get a short. Yakala, Yakala, Korea, and you come here. At ease. Attention. Umpapa, chola. Tinina, tenda. At ease. Attention. At ease. What it is? Attention. At ease. Attention. What's the color at ease? What's your name at ease? At ease! Attention! Attention! If you have a color at ease! Attention! What's the color at ease? I didn't work with that name, but then Sabato directly. What's the color at ease? So, simply answer to my Pama Mumpan. Pama, give us. Then we have Sukapana, Linda, who can put it out. Hey, Pastor Nevadiamo, so come to be in Galizama. Abalungi abanyumirwa emboozi ennungi eziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle abaana bakuteerayo emboozi enyuma no subscribing no tebowa yonna eyo gyoba oli kubanga nange embeerako kubeerako bingi bingi mwana mulenzi Emma Waswa mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Edira Chima so mipano gyaffe mwana abali mu diaspora kyoba okola Bera konyo ku Uganda lifestyle. Kubira wa mabalu wa gemba kusomede. Bakuteerako muziki ogwakabi. Olugambo lwe Uganda. Lubeero!
okwo ha ono yayombye nani ono yalwanye nani ono yafumbiddwa ono bamukyaye byonna obisangako okwo so my just subscribe obereko ku Uganda lifestyle nze Rebecca Jingle.